Hallelujah,
Dunia na pita Sasa isi ya inchi ya kutena Ayesu wali kwa taa Sasa pili utafanya Mipatiwa mchanga Kidogo tu Upini ulitolewa Na mchangani utakumu Nasi kama wakozi wa kanisa tumekurudisha ulipotolewa na roho yako umerudia mwenyewe na Mungu asifiwe. Toka hapo patia familia wikili patia huyo mazika mama yake kwa mdia wote mkakuzu kama mnaona la raisa hapa Wa kwa heshima. Tukue angalau chakidogo tu. Na viongozi au wengine.